Asante sana members wa bunge. Asante sana kwa hii nafasi umenipea niongee. Mimi nasema hivi, siongee mingi leo. Nimeshaongea sana hata sikuizi. Nasema hivi, maneno ni mingi lakini time ndio hakuna. Ndio wengine wakuje waongee. But anytime ukipewa nafasi ya kuongea bwana. Yeah. Fikiria. Na upige picha mbele. Focus ahead, wacha mambo ya nyuma. Na ujui 2027 kama Mungu atakujalia tufike wewe. Wewe makenge wewe. Nimeomba forgiveness wale bunge wenzangu. Nimeomba forgiveness. Wacha tu president chini tuko sawa. Nasema hivi. Wacha tu proceed. Na mwejua kuna wakubwa hapa sifai ni nitumie lugha kama hiyo. Nimeomba forgiveness wenzangu. Unisamehe mimi sipendangi kutumia lugha kama hiyo, unisamehe. Hiyo ni lugha mbaya sana. Na mafans wangu unisema hivi. Nasema hivi. Nasema hivi. Kama Mungu atatujalia tufike 2027, kusema tu kweli. Tufike 2027 mwezi wa nani? Hata kama itakuwa Tuesday, hata kama itakuwa Thursday, ile siku naenda kupiga kura. Usiangalie pesa. Angalia future yako na future ya mtoto yako. Wewe saa hii something uko na 29 years like me. Nifike 2027 itapata niko na 30 something. Naona? Mtoto yangu itapata something akuna miaka nani? Nikipigia mtu mbaya, nimeharibu future yangu na nimeharibu future ya mtoto yangu. Nimeharibu mpaka future ya soso ule ya kunyumbani. Nimeharibu mpaka future ya mama yangu. Sababu gani? Mama yangu ana depend kwangu. Juu saa hii akuna karibu 60 years. Ile energy alikuwa nayo ya kuenda samba. Ile energy alikuwa nayo ya kutembeza mena. Sasa hivi hawezi tembeza mena for 2 hours. Sasa hivi anatembeza mena for 30 minutes, alafu anangoja uko Nairobi mtumie 200 afanye nini? Akule. Na hata wewe hata mioyo 200 upati. Ewa. Ruto amechukua yote. Na bado unarudi hapa, Mungu amekupea mdomo ya kuongea, macho ya kusoma, mama yake alikupeleka shule usome, ujue vitu maya na vitu poa, alafu mama yake akiona clip yako bado una support William Ruto. Na wewe William Ruto ndiye amefanya uweze kumtumia pesa. Umejua mama yake anasema nini? Kwani nilisaa ng'ombe ama nilisaa nini? Sawa. Last time tufikirie bwana. Watu wa area yenu wanaona unaweza simama MP, unaweza simama MCA. Alafu bado unakuja hapa, bado unapiga ukabila. Utakusaidia na nini? Kuna kitu inaitwa interdependence. Saa hii ukichukua wa Kikuyu utoe Kenya. Unajua hauta feel comfortable. Ni kama boma yenu. Hata kama ni mfanye kazi, unaona huyo is not a part of family. Lakini ile siku akitoka, utaona kama nyumba is not in full order. Ama in order. Utaona ni kama ujamaa, kuna vitu alikuwa anafanya, leo hii hakuna mtu anaweza fanya. Hii platform ukipewa, wanaongea kitu. Mtu kama ako nje anajua kweli wa Kenya wa serious, wa vijana wa serious kuoa Ruto 2027. Yes. Hizi clips ukikuwa naye hapa. Ruto akiona vile unaongea, anasema watu they are not serious. Kama mtu anasema ati Ruto anaweza anopose kidogo. Ati Ruto anaweza anopose. Mtu anajua mtu anaweza anopose. Anajua na hiyo kisungu ndiye ajui. Ule jamaa alikuja anajua kitu anasema. Mtu ako na 35 years anasema Ruto aende anopose, kusema tu kweli. Anaweza sema kitu kama hiyo? Bure. Kama hata Uhuru alijaribu kutoka tupate independence in 1963. Hadi 2022 kuna president amesenda ya nupost. Kuna. Apart from Kenyatta aliwekwa na British. After hiyo tulikuwa ni election. Alafu wewe unakuja 2024 mahali njai na wao wa Kenya. Eh hawa. Unasema utaendea nupost. Ruto vile alifukuza Gachagua kwa government yake. Afukuze njaa na umaskini kwa Kenya. Yes. Afukuze njaa. Kama Ruto atafukuza njaa, umaskini. Awekewa vijana watu na employment. Na tukui na maji, kila kitu kwe sawa, edukasyo ni kwe sawa, aende. But my fellow learned, my friend. Na kama hizo hata wakali waende shule. Eh hawa. Ruto ndiye mtu aweze piganya hata kabila yake. Eh hawa. Hata hospitali haiko. Alafu lewi, mkale, akigonjeka, saa hii ndiye
spirit, Osito. Akula dawa. Ende Turukana, ikai kama Kenya. Turukana ni inchi ingine. Na ni inchi ingine, na hati ni Kenya. Kama we ni mwalimu saa hii, umesikia nyamasa. Kama we ni mwalimu saa hii, saa hii we ni mwalimu. Una, we ni mwalimu kidogo. Wewe oria kidogo. Oria songa. Padawa tete kongea. Kama we ni mwalimu, for example, we ni mwalimu kutoka Kakamega hai. Ni mwalimu kutoka Kakamega hai, amepewa nafasi, aende, akwe mwalimu Turukana. Umejua nasemaga nini? Beta niko mkulima. Huko siendi. Nani huko ni Kenya. Na wa Kenya waoni. Bwana tukae tujue Ruto is the enemy of poverty. Ruto ni amefanya hauna kazi. Ruto ni amefanya unalala njaa. Ruto ni anafanya bibi yake wewe suka nywele. Hata suka nywele yeye na pesa zote amechukua. Walibola. Kama Ruto ni walikuwa hao watu ninasema at least sometime mlevi. Mulevi unaweza pata baba yako ni mulevi for example. Lakini nyama hata kama amelala kando ya barabara, amelala na nyama yake hivi. Eh hawa. So long as atafika ndani kwa nyumba. Lakini hapa pasta wawili wamepigana. Paka pasta moja akangoa pasta mwenzake. Hiyo ndio sasa hiyo. Kama Ruto ni pasta, anakula mpaka look. Anasema look 200, umezaona look 200. Hadi basi 200. Wapi? Na hadi yeye mwenyewe ndiye amerudi akafukusa kashago. Na hiyo ni pasta. Kila sande anaenda kanisa. Na mlevi uhuru Kenyatta alivumilia na 10 years. Aombe mwingine. Sasa it means hata upeleke mlevi ukwe president. Kuliko kuchukua watu wajua Mungu. Hao ndio watu wanasemanga Mungu, hata Biblia inasema tu kweli. Not only wale wananiita Mungu, Mungu ndiye wataona pale mbinguni. Lakini wale wanasikia maneno yangu na wanatumia vizuri ndio wataona. Akina Ruto waoni. Haoni. Kazi ndio acha die. Mimi nasema Gashagwa kama aliende nyumbani. Mimi congratulations kwa Kikuyu. Nikimalizia hiyo. Congratulations kwa Kikuyu. Hakuna mtu tumeona amekufa kabisa juu ya Gachagua kumolewa. Unasikia? Yes. Na malipo ni hapa hapa tu. Rafiki yako ndiye adui yako. Kwani umesikia kweli? Mr. Nice alimba hivyo. Rafiki wewe, rafiki yako ndiye adui yako. Unaona Raila ndiye anasaidia anajifanya yeye rafiki ya Ruto. Asubuhi na mapema ati anuka tu hivi. Ruto utajua Raila ni mbaya. Raila ni mbaya kuliko kansa. Akikushika tu hivi. Hata make sure hii. Ukienda usiwezi kata hii. Daktari anasema moja tukate na hapo. Songa songa. Usione. Anasema mtu anasema Ruto anajua Raila. Hadi Ruto anajua Raila. Kama anajua Raila. Kama anajua Raila, mbona kumbe usaidizi masaya? Masaya agency. Mbona kumbe yuri usaidizi? Wewe uko hapo unasema Ruto ni nani? Ni mwanaume kama wewe. Sawa. Waje kutajia Ruto kila siku kila siku kila siku. Kama wewe ni mkalee nukae ndio tata wakalee wamechoka na yeye. Kama wakalee kule mkalee kuna ndevu. Namaliza na huyu tuko naye huko Migori. Junet. Jonga wapi? Junet broker. Nataka niongee na Junet pole pole. Junet. Mimi ni kidi songa songa natoka Uriko constituency Migori county. Kamuna hizo. Wewe unatoka Suna East. Junet, Masai imefika kila umbwa kule kwa mlango ya. Yao. Na nataka kumwambia watu wanasema wewe ni mafia. Osama bin Laden alikuwa mafia. Leo hii yuko. Saddam Hussein alikuwa mafia. Amen. Leo hii yuko. John Rambo alikuwa mafia. Leo hii ni mzee. Amen dada. Eh? Amen dada alikuwa mafia tena alikuwa anakula mwili. Lakini leo hii ni marehemu. Nataka kumwambia Junet. Junet Wajaluo waana samba ya kugrab. Umesahau Tyson. Na kama unataka kabila wajui kugrab samba ni Wajaluo. Kama unataka kupeleka hiyo kabila mbaya huko. Junet 27 rudi usimame huko Mandera. Eh hawa. Kuna Jaluo mimi sitakani usipendaki kabila lakini lazima tumwambie Junet kweli. Kuna Jaluo anasimama Mandera. Kuna Jaluo anatokanga pale kuenda kukuleta vita Mandera. Saa Garisa. Saa hii Junet anasumbua chila yako na magunzi. Na wao maguza anasema ni Wajaluo. Wewe anajua tu vizuri sababu sasa Jaluo ana decide wewe utaenda nyumbani. Junet unajua vile utaenda mbio. Na nataka kumwambia baba Raila Odinga. Kuna vile Junet amekuweka kwa mfuko. Junet walitoka Ethiopia. Good side. Ethiopia. Wakakuja Mandera hapa. Nataka kumwambia Junet. Home is the best. West to East home is the best.
One by one umesa kula lulani ya kutosa, umekula suna yeast ya kutosa. Na tuliku welcome kama mgeni. Lakini mgeni umechukua nyumba ni kama yako. Utamchoma. This time round, wewe, one by one, endu simame Mandela. Utamchoma. Endu simame Mandela. Luland, wanasema ati interior. Luland akunanga vita. Na hata yu post atutaki. Hey, awa. Atutaki. Yu post wapea watu. Mimi hata nipewe yu post. Yu post atusaidia na nini. Tulipea finance. Wajalu wangapa wako nyuma yangu hapa. Pesa ni nalala kwe? Pesa ni nalala kulua? Napana. Mimi nataka ni mtu hata tukua hakuna kitu, lakini nataka development. Ya mwisho gaucho, wacha mambo ya kudharau unali, babu wenu. Babu shirika yako! Kumbabu zara. Kumbabu namwambia babu shirika yako! Babu shirika! Usiguse babu! Babu! Usijaribu! Usijaribu uza babu! Usijaribu! Hati epi anaona! Hati anaona na tweet! Hati baba wengine wanakupiga! Wana! Nataka kumwambia huyu kijana masatu likuwa naenda maandamana kwa! Usiguse babu! Wacha na babu! Babu usiguse! Wacha na babu! Hata babu waende salimia gashagu wa uyari demokrasia kusalimia watu! Kumbabu! Asalimia dini nyoro hiyo ni besa yaki. Kwa hini nyoro hafuna miaka gapi? Babu bado ni kijana mtogo. Hata mejadonga. Babu hata ana mfrudi. Ana. Bado ni kijana mtogo. Ana nywele. Na mesoma. Hali ya hapo. Hali saa mumo na wei. Kwa pali ya meni kuna mtu amesoma saa hiku babu mtogo. Alafu unapinga babu. Babu. Ukipinga babu umepinga hawa vijana. Hawa vijana wote wanasoma na basari. Na unanaye vile wanakuangalia. Sisi hatuta kuchapa, tutakuweka hapa. Hawa watu. Babu wino. Asante.